Kisha maana ya jina hili. Anasema, Maria ni kweli kuwa bahari chungu, au bahari iliyochafuka kwa mashetani. Maria ni bahari kutokana na mafuriko ya neema alizojaliwa na Mungu. Mafuriko ya neema hizi yanamzamisha shetani. Nguvu za Maria ni uchungu mkali kwa shetani. Shetani anazama katika uwepo wa Maria. Neema zote za mababu, manabii, waungama, mashahidi na watakatifu wote zikikusanywa pamoja haziwezi kuzidi neema alizojaliwa Bikira Maria. Hivyo, Maria ni bahari ya neema. Mtakatifu Agustino alisema kuwa kama ambavyo Mungu alikusanya maji yote akaita bahari, ndivyo pia alivyokusanya neema zote akaita Maria. Mtakatifu Bonaventure alisema Maria ni bahari iliyochafuka au bahari chungu, sawa na ilivyokuwa bahari ya Shamu kwa Wamisri. Iliwazamisha na kuangamiza. Maria aliangamiza uovu. Lakini pia Maria ni bahari chungu kwa maana ya uchungu mkubwa aliyopata katika maisha yake. Bikira Maria ana mang'amuzi ya uchungu kuliko mwanadamu mwingine yoyote isipokuwa Yesu pekee. Uchungu kama upanga ulichoma moyo wake, sawa sawa na utabiri wa Simeon. Bikira Maria pamoja na utakatifu wote alionao, alipata uchungu mkali kutokana na mateso ya mwanae. Ewe mama wa Mwokozi, tusikie wanao, tunaotoa machozi, uomba huruma. Maana nyingine ya jina Maria ni nyota ya bahari. Nini maana ya jina hili? Mabaharia wa zamani walitumia nyota kuwaongoza baharini ili kufika nchi kavu. Nyota ndiyo ilikuwa dira yao, ndiyo iliwawezesha kufika walipotaka. Hii pia ndiyo kazi ya Bikira Maria. Anawaongoza wanadamu wanaosafiri katika bahari ya dunia hii ili wafike mbinguni. Bikira Maria ni nyota safi inayong'aa na yenye umuhimu mkubwa. Bikira Maria ni nyota inayong'aa kwa maana pia ni mwanga uliotuletea mwana wa Mungu kwetu. Bikira Maria ndiye ile nyota inayong'aa katika Yakobo. Pia tumeona maana nyingine ya Maria ni enye kuangaza. Maria ni mfano wa maisha ya Kikristo. Ana utukufu mwingi na analimulika kanisa katika giza la dunia hii. Una heri mama Bikira Maria. Ni kama taa tuliopewa na Mungu ituongoze. Fadhila zake ni nuru kwetu. Pia maana nyingine ya Maria ni mwanamke wa heshima, yaani lady. Bikira Maria ni mwanamke wa heshima kwa malaika watakatifu na sisi tuliopo hapa duniani. Ni malkia. Kwa ufupi, hizi ni maana chache tu za jina Maria na tafakari yake, namna zinavyoendana na Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Ariko kuhagera birakomeye.
Mubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya Ujye uduhoza ku mutima Reka ndate umubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya wabaye umutwe na rurema kuva kimurema Akamugira umutoni mu bandi bakobwa akamuhitamo kugira ngo atubyarire Yesu Niwe narazwe na Yesu Kristo umunsi w'umusaraba mbere umubyeyi nkanjye mubere umwana Gahoreho nimufashe kuboneka amatutu ubundi bisi Bose nimufashe kuza ku mutima Mariya, mukuru w'umusunga ntawe musa.